Guys, it's high time people stopped saying teaching is a calling. That's an abuse to a whole profession. Why don't they say maybe being a doctor or a nurse is a calling too? Every kind of job then should be a calling if they're saying this is a calling. Even being an MP should be a calling. Because I believe in even in the Bible long ago, those who used to lead in given kingdoms, they were called. So stop telling teachers that they are called and just give us the dues that we deserve. We cannot continue living a low life, struggling with loans. You take a loan and you take 8 years before the project can kick off if you never finished with the first loan. And you cannot even afford a loan worth 1.5 million or two. Yeah? And yet every person is pressing you for results. Results that you cannot cook because, of course, students should contribute towards it. The parents should, and the student themselves. So now that we are in a profession whereby we are working for what we have to get, then it's time you stop telling us it's a calling. Many of the teachers are now escaping from Kenya, going to Canada and other countries because they are not seeing their future here. Sometimes even students don't respect them because of the kind of life they live. Now I want you to just watch this video ahead of us. And it's from a citizen that is actually telling the truth. Respect teachers. Heshimu mwalimu. Mwalimu anakutoa mbali. Mwalimu anapata mtu ajui kusoma. Mtu ajui hata kuuliza hata ajui kuangalia periodic table ni nini. Mtu ajui hata chemical reaction ni nini. Ajui hata binomial equation ni nini. Ajui vectors. Mtu ajui hata vectors. Aji probability mwalimu anakusaidia alafu unataka unakataa kumongeza msara. Aji sign there. Ongeza mwalimu msara. Aji sign. Mwalimu anavaa longi moja mpaka watoto wale wanajue ule anakuja ni Mr. Nani. Wanampea majina. Unapata kama mwalimu anakanja. Alafu mwingine anasema tu mwalimu aende tu waende tu kwa barabara. Uko na bahati wewe. Ongea mbaya juu ulipiga mwalimu na mawe. Uone uzuri ya mwalimu. Na sisi tunaona uzuri ya mwalimu. Mimi mwalimu amefanya hata bibi yangu hizi chata mpango wa kando. Mtu ajui kusoma bibi atachata mpango wa kando. Ukiuliza ni nini? Hati deni ya Safaricom. Deni ya Safaricom. Bwana mwalimu anatoa ujinga bwana. Mimi mtu akisema niende maandamano leo hii ni mwalimu. Ninakumbuka mahali mwalimu amenitoa. Siko anajua hata kusoma. Siko anajua hata kuandika. Ngati nilikuwa mbaya. Ni kama ya sisi je nini? Ya bata. Alafu sasa mtu anakuja zee mwalimu ni nini bwana? Wache ni video. Then I realize citizens out there know the truth about the kind of life that teachers lead. And even you as leaders, those who are trying to say teachers should not expect much, you know, they should just work. You know very well there are countries like Mali where the teacher is the one who is earning the highest salary. Why can't it happen in Kenya? You cannot even motivate students if you yourself, you don't have the kind of life that they can admire. You cannot just talk about, you know, the future when you are not showing from what you have. And this has made currently students sometimes don't look at teachers as role models. How can you look at somebody who cannot even live a life of a student in some homes as a role model? Come on.